Bago kwa nakura jibunga chapo machoke warabwe kaunti ya Kisi, chinsa chinke maiga yomo raibwe nse kuruwe nkwa na yayase jibunga ibele cha Kenya. Nigaba menyo ubata isa nekani nkwa na yomo raibwe nse omoske Dr. William Ruto. Yubate beta kunetiobo gimabuwa butambe. Bumu wananchi. Kwa majina naitwa Daniel Olerongo. Hatujasikia kile kitu cha maana ambacho Mheshimiwa Rais amezungumzia. Hiyo ni kumaanisha kwamba safari bado uchumi ni mbaya. Rais aweze kushughulikia yale ambayo yanahitajika. Asamalieta Chengoro kwa Osumba Douglas. Ege ndo tuaga netimono aba Kenya baito. Tuaga netina nene chinguru chinene totegerere nogo keia au obogima na uchumi eke yake at least onye nobo sibogwe. Kosa ndagere gwe kosa bana baito chi school fees chike kosa ndagere kosa mafuta yake ngana ya dani yo sama tukamaiga yabage kuranda semetandao nigo yatugeturware no murai bense asekere bamenya ubate bo murai bense ko kwa gusalyo korereka no kuya wa Kenya gucyase kinse kisiko maiga yo manya na dani kumurikoro ko bo mukurumi nense ya America ko machina ni chako bogembo aden ire alifutia mbali ni kwa vile alipata mjamaa alikuwa amestakiwa katika ugaibuni huko USA, ndio naye akaona itakuwa ni aibu sana, ni aibu sana rais wetu akipendeza ya kwamba aipatie kandarasi katika nchi yetu ya Kenya. Ingekuwa ni pigo kubwa katika jamhuri yetu ya Kenya. Akanso edili ya Dani esengencho na baroche ko chimotu kocha kwa mwaka yale ngobonyere ose amatobe. Mimi nataka kumpongeza rais kwa sababu ya kukansel ile ya Dani deal na kufutilia mbali, kwa sababu hakuna haja ya kufanya biashara na wakora wala ambao tumesikia kwamba wameadaa watu wengine na kuwaonga ili kuja kuharibu nchi yetu. Boy kwa niga pa menye ubei chana soko takuwa nero kumurubiri wechi bandi chiri ya baro kiko bako genda chi university bako tumeka uyobate ya bubu atopo tutukanobo nene nguchi ya saba ibori. Kulingana na otupa raisa me utupia mabunge mawili, kusema kweli bado kukusa ile bandi 1, 2, 3, 4, 5 haku itubulia mbali, wanafuse wanateseka. Kwangu kwa maoni ningesema ile band angeweka yote wanafunzi wapate uzawa wa mkopo. Asija akaweka atifurani wao wameachiliwa wanapata kidogo na wengine kubwa. Kwa hivyo upande wa zile pandi, zile mikopo wanafunzi wanapewa bado kutatua hilo tatizo. Na aweze kushughulikia ule mgomo wa wahadhiri ili wanafunzi wetu wasiweze kuhangaika katika vyuo vikuu, alafu inchi yetu itaweza kushika network sawa sawa tuweze kuendelea. Kukwa nerengane ubu kurumini gaba menya ubate beta nyare koera imeyense ya Kenya. Kupate kana naba kurumi ya bange kuchira chobisi kuruwa chirichi nke mbaka chiriche igoro. Kurumi mbao koera Kenya ii. Obo kurumi matebo chakete kurugatia ito muna tole iga. Oiso kwa etepa ali ito ya Kenya aga. Kusino wengkuru seita mogonga kuchibogemu. Kwa nyoro monto okotele niga ali kurukuwa moturabiki. Awa maga sogio kwa baka iga, awa iruwege ito. Kwa nyo bukurumi mbao koera Kenya iga kia wana mami. Nande tuwe ibarutu wa nyoro bukurumi, ana otoko kuwa, totiko bukurumi boro. Kwa semo kweli, ufisadi imesidi tena. Pano ufisadi ikumbaya. Ukiangalia jinsi timu na wajiri walimu, ni ufisadi beka yake. Kwa hivyo kila pahali, bado tukuna matatiso, bado kusonga atua. Kuhulipotari ya Kisi TV kuruwa sijibunga chapu machoge borabu ikaunti ya Kisi. Nchere ya tana Apolinaris Akama.